السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الغفور الحليم. والصلاة والسلام على حبيبه الرؤوف الرحيم. وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. تمشكور Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ametuafikia tumekuwa pamoja kwa ajili ya kusubiri sala na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yoyote mwenye kuketi kusubiri sala huwa kama kwamba uko ndani ya sala. Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kwamba tukifanya jambo atulipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndio maana ya neno shakur. Mwenyezi Mungu aitwa shakur. Shakur maana yake nini? Ni mwenye kushukuru sana. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekaa atushukuru sisi waja wake kwa matendo ambayo ametuafikia kuyafanya. Sijui umewahi kufikiria namna hiyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atushukuru kwa ajili ya matendo ambayo yeye ndiye ametuafikia sisi kuyafanya. Lakini kwa bidii chache ambayo umeifanya wewe, pengine umeweza kupigana na moyo wako, umewata kazi zako, umefunga mato katika mambo ambayo pengine ni haramu, basi Mwenyezi Mungu akakushukuru kwa jambo kama lile. Na lao angekuwa si yeye pengine hungeweza kufanya chochote. Ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au afan katika wana vioni waliulizwa wakasema kwamba basi hatuna namna kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi. Tutamshukuru vipi Mwenyezi Mungu? Ikiwa sasa yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetujalia sisi tumshukuru. Ndio anatupa sisi namna ya kufanya mema, kisha yeye aje atushukuru sisi. Kutushukuru ni kule kutupa mazuri, kutuwekea thawabu. Pengine hapa hapa duniani utaona kheri yake, na pengine kesho akhira utaona kheri yake. Sasa sisi hatuna la kufanya, kwa sababu kila kitu kumbe ni yeye Mwenyezi Mungu. Tutafanya namna gani tumshukuru? Akwambia kule kushindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari shukrani. Ukija kutambua kwamba kweli mimi siwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sina namna ya kutekeleza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari pale ndio shukrani yenyewe. Sio sema alhamdulillah, oh alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenifanya hivi bwana, mimi kumbe katika nia yako si kushukuru, katika nia yako pengine ni ria. Wewe fanya wasema kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenifanya hivi na hivi na hivi, kumbe unataka kujionyesha kwamba wewe una hiki na kile na kile. Lakini pale unaposema kwamba sasa mimi Mwenyezi Mungu nimshukuru namna gani, hapo sasa ndio inapokuwa umeanza kushukuru. Sasa umeanza kufahamu maana kushukuru ni kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu mkubwa sana, au Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, kwa sababu yeye kama hivyo hivyo tunavyoelezea ni kitu, yani ni cha maajabu, yani kwamba wewe umtume mtoto wako ama umwamrishe mtoto kitu katika nyumba, umwambie kitu fulani fanya, kitu fulani usifanye, asubuhi toko kaswali msikitini, adhuhuri naenda kusali msikitini, yule mtoto akirudi nyumbani akute baba yake amshangilia na amfurahia na amshukuru, bila shaka ni jambo litampa moyo sana yule kijana kwamba mimi baba yangu ameniamrisha katika mambo ambayo ni maslahi yangu mwenyewe. Mimi nikienda kuswali, kwani namswalia babangu? Bila shaka mwenyewe ukiswali wasiojiswalia mwenyewe. Lakini baada ya hapo, kisha nikirudi nyumbani na nashukuriwa, pengine anipatia na zawadi, anichukua tukaenda pahala pamoja kwa ajili ya ile furaha ya kwamba mimi nimefanya nini, nimefanya jambo zuri. Haya, mwalimu na mwanafunzi
Utakuta mwalimu amsomesha mwanafunzi, amuelimisha, ikifika mwisho wa mwaka amfanya mtihani. Akishamfanya mtihani, mwalimu aamka, anza kumsifu ule mwanafunzi. Huyu mwanafunzi ana bidii, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Yote haya kama isingekuwa ni wewe mwalimu, huyu mwanafunzi angekuwa na ile daraja aliyoipata. Si ni wewe ndio umefundisha? Sasa kwa nini kumshukuru? Tunafahamiana? Hii yote ni kumpa moyo yule mwanafunzi kwamba aendelee, ama yule kijana kwamba aendelee na ile tabia nzuri. Ikiwa mtoto atamsikiza mamake, wewe mzee ukija ukisikia fulani amemsikia, amenisikiza, amekwenda amefanya hivi, amefanya hivi, ukampa moyo, basi yule mtoto ataendelea na ile tabia. Na mwalimu akimpa moyo mtoto wake, mwanafunzi wake, akimshajiisha katika lile ambalo amelifanya nzuri, yule mtoto atafanya nini? Atakuwa na bidii, atasema alhamdulillah, daraja ya kwanza, mashahada ya kwanza nimeipata vizuri, nataka shahada ya pili sasa. Na shahada ya pili nitafanya bidii zaidi, kwa sababu nimepata moyo mzuri. Na hili ndio analolitarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atutarajia kwamba sisi tuwe na sisi pia ni waja wa shukurani, tuweze kushukuru, tuweze kutambua ile neema ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Warabu wenyewe maana shukrani ama shakur ama shukr, wasema ni athari ya kitu katika, ama athari ya jambo katika kitu. Hata mnyama pia, mnyama akila akavanda vizuri, akanenepa vizuri, akaonekana ile, akang'ara ule mnyama, basi wamba huyu hayawanun shakur, huyu ni mnyama ambaye ameonekana athari ya ile neema yake. Na wewe Muislamu, athari ya neema kwako ni gani? Mwenyezi Mungu amekuneemesha, amekupa uwezo wa kuvaa nguo mzuri, utakuwa na faida yako ni tu uweze kuvaa nguo mzuri? Ndio. Wewe umepata pesa mathalan, wafanya biashara zako zinaenda vizuri, utakuwa shukrani yako nini? Ni kuketi katika nyumba kubwa, ama kuvaa nguo nzuri peke yake, ama una gari ya fahari? Hiyo haitoshi kwamba ni shukrani, japokuwa Mwenyezi Mungu apenda ayara athara ni'matihi fi abdihi, aone neema ya mja wake katika neema yake katika mja wake, amuone mwanadamu amemneemesha Mwenyezi Mungu na athari yake imeneemeka. Umepewa elimu, kaitumie. Umepewa taufiki ya kwenda kufanya ibada, kaitumie. Umepata afya, kaitumie. Umepata pesa, kazitumie katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio shukrani kwa upande wetu sisi binadamu. Kwa Mwenyezi Mungu tumeona kwamba ni Mwenyezi Mungu ashukuru, akitushukuru sisi binadamu atupatie thawabu kwa yale ambayo tuyafanya, na tunaemesha kwa yale ambayo tumeyafanya. Tumefanya mazuri, basi utakuta pale mtume atambea maana kasa malu min sadaka, ukifanya hili utapata hili, ukifanya hili, ukifanya mambo mazuri utaona athari yake katika dunia yako na katika akhira yako. Na sisi je, tukitaka kufanya shukrani kwa Mwenyezi Mungu tufanye vipi? Ni hivyo kama tuvelezana, Mwenyezi Mungu aone kwamba fulani nimempa afya, afya ile ameitumia katika khairi. Fulani nimempa mali, mali ile ameitumia katika khairi. Fulani nimempa akili, akili ile ameitumia katika khairi. Hizi ndizo sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafurahi akituona tuko katika sehemu kama hizo. Tuko katika mambo ya khairi, tuko katika mambo ya sawa, mambo ambayo yapenda mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikifika ni kukataza maovu, sote tusimama kwa ule uwezo wake mtu akataze yale maovu ambayo yamesimama. Hapa ndipo tutapokuwa tumemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumekuwa ni waja wa kushukuru kweli kweli. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wa shukran wa jazakumullahu khair.